Naitwa Zulfa Adam Khalfan, ni mke, mama na mjasiriamali. Nilianza biashara yangu ya mtandao mwaka 2014 nikiwa chuoni mwaka wa pili. Hii biashara ambayo naifanya najihusisha na vipodozi hususan vya kina mama na kina baba na watoto kuanzia kichwani mpaka unyayoni. Kwa wateja online nawapata kupitia WhatsApp, kupitia Facebook na kupitia Instagram. Faida ya biashara mtandao ni kwamba kwanza hainihitaji kufungua frame kuweka bidhaa au nini, lakini pia nakuwa niko na mwanangu muda wote pale nyumbani. Kwa majukumu yangu ya kifamilia nakuwa na uwezo mkubwa wa kuyatekeleza. Lakini biashara pia online nakuwa hauna mipaka. Kama mimi niko Tanzania lakini nina watu wangu wako Nigeria na watu wangu wako Malawi na watu wangu wako South Africa, tunafanya biashara yani ingawa hatujaonana uso kwa macho. Gharama yako inakuwa tu ni vifurushi vula vya mwezi, vya wiki ili uwe na MB uweze kupost, kujibu message na vitu kama hivyo. Kwanza na ushauri kwa wanafunzi wa vyuo, wengi wanajikuta bado ni watoto, lakini ukweli kwamba si hivyo. Mpaka wanafikia chuoni tayari ni mtu mzima na una uwezo wa kufanya mambo mengi makubwa. Cha kwanza ni kujiamini, lakini tu niwashauri pia kwamba pale chuoni ndio sehemu nzuri sana ya mtu kuanza kupractice ile career ambayo unaiwazia. Ndio unasomea ualimu lakini unapenda masuala ya urembo. Pale chuoni unaweza kaanzia kufanya mambo ya urembo. Kwa miaka yangu hii minne kwenye hii biashara imenibadilisha, nimekuwa mtu wa tofauti kabisa. Nimejifunza mambo mengi ambayo sidhani kama nisingefanya hii biashara kama ningeweza kuyajua. La pili ni kuwa na kipato cha kudumu. Katika hii biashara ambayo ninaofanya, mtu anaweza kupata faida kupitia kuuza, lakini anaweza kufikia hatua kwa anapokea mshahara kila mwezi kutegemeana na namna ambavyo wewe unaifanya hii biashara. Hii biashara ambayo mimi naifanya ni tofauti na biashara nyingine kwa sababu hii ni biashara mtandao. Kwa hiyo si tu kama unafanya peke yako, hapana. Una nafasi ya kuwashirikisha watu wengine kama ambavyo mimi nilishirikishwa. Naamini kama mimi mama, mke na mjasiriamali nimeweza kufanya haya niliyoyafanya, basi hata wewe unaweza.